ukiona kama kuna senator watu wake wanapata pesa na nakataa, sio tena anapenda wale wengine zaidi. Kuna nuksi. Kuna swali. Ujiulize. Ujiulize. Hii kitu gani? Kuna swali. Sina swali? Kuna swali. Wewe unataka jibu. Na hiyo jibu itatoka kwa wao, sio kwangu. Wewe sheria imeweka pale. Wewe unasema tu wewe, oh, mimi sitaki kunyima watoto pande hii. Kulisha pande hii. Wewe umechaguliwa na watu wa Kakamega. Kila mbunge anatetea watu yake. Masio? Masio? Wewe umechaguliwa kama mbunge au seneta, unawakilisha watu. Kwa namna hiyo, unabeba bendera kubwa ya kaunti ya Kakamega.